The following program is rated GE. It is suitable for general family viewing. Hi and welcome to another episode of The Grind. My name is Violet Njoki and today we are at the land of pineapples. But we are not talking about pineapples. It's the Juakali industry. One entrepreneur decided to offer kitchen solutions. He deals mostly with energy-saving decors, grills, and even gas cookers. And today, we are going to meet with him to understand what actually drove him to start this amazing business. Hi, habari yako? Eh, nzuri sana. Eh, inaona huku kwako? Eh. You are sorted, offering solutions. Yes, offering solutions. Eh. To all your kitchen equipments. Eh. Vika Kitchen, an upcoming small-scale business. Sasa nataka, I want us to understand what drove you to this amazing business. Introduce yourself to us and what you do. My name is Nehemiah Omukumi Nyerere. Uh-huh. I'm an entrepreneur, fabricator. Aye. Mostly I majored in fabrication. Hii kazi nimeifanya for like 4 years. Ndio nimesomea kidogo. I did it briefly at Maragua, mm-hmm. Maragua Technical. Mm-hmm. Now I majored in stainless steel. I would have majored in various works, but I decided to major in stainless steel. Kwa sababu inataka commitment, inataka vitu mingi. Aye. So this is the best thing for me. Ukisema fabricators, unamaanisha nini? Fabricators ni kutengeneza. Kutengeneza kitu, inakuja vizuri. Either stainless, aluminium, mild steel. Hizo vitu zote. Nataka uniambie ulianzaje hii kazi. Okay. First of all, nilisomea kidogo shule. Yeah. Kutoka shule, I got employed by a certain company, a big company here in Kenya. Mm. Nikakuwa employed. Nikawafanyia kazi for like 7 years. 7 to 10 years. Mm. 7 to 10 years? Yes. Okay. Mimi ni mzee, unasoma hivi. Eh. 7 to 10 years. Sasa hapa hivi niko na like 4 years since I started here. And the rest is history. Sasa nikuangalia tu mbele. We offer solutions. Tunafanyia mashule, tunafanyia hotels, tunafanyia hospitals. Lakini kungangana. Yeah, enyewe ni kungangana. 7 to 10 years alafu kaianzisha it umesema 4 years ago. Yes. Unaweza niambia ulianzaje biashara? Uliamua mimi kama Nehemiah wacha niende nifungue Thika Enterprise. Okay, nilianza na kutengeneza jiko moja. I put it up on a display. Na hiyo jiko nafikiria ni hile bado iko hapo. Umeiweka the first one kabisa. Hiyo hata iwezi bebeka. Hey. Yes, I did it. Nikaiweka. Hiyo ndio customer akikuja anaona ile kazi nafanya. Anaona at least I have something to demonstrate. Nikaiweka hapo. Nikaenda hivyo, nikatengeneza ingine iko pale. Those were just displays. Ulitengeneza just for display, si ati ya kuuza. Sio ya kuuza, sio ya kubeba. Hiyo ilikuwa ya display. Tukaziweka, at least your customer akikuja, anaona you have 1, 2, alafu kutoka hapo pengine, you just convince the client with whatever you are offering with solution. Yeah. Exactly, solutions. So for those 4 years, umeweza kuemploy watu wangapi hapa? Okay, tulianza na kijana anaitwa Karioki, amekaa pale anatengeneza oven. From there tumeenda tukiexpand pole pole. Within those 4 years, the first year yenyewe ilikuwa struggle. The second year at least kulianza kufunguka. Tukaemploy watu. Tukaemploy, lakini sasa hivi niko na like four employees. Sasa hizi as we speaking, I like 4 employees. The other ones huwa tunawaita saa zile kazi imekuwa mob. Oh, wanakuja wanasaidia. Wanakuja wanasaidia. With those 4 years, ume serve watu wengi. Yes. How many uneza, out of the top of your mind, uneza sema ni watu wangapi ume serve? Not really, kwa sababu mostly we do repairs. So repairs atuwezi sema, lakini au pia tumewa serve. Mostly we do repairs, tumewafanyia repairs. Mm-hmm. Kwa hivyo kwa Cathedral, you can say walitupatia job na tunashukuru. Sasa wacha nikuulize sasa, the technical part ya hii kazi. Niambie process yenye unatumianga ukisema leo natengeneza boiler ama leo natengeneza fryer. Okay, first of all, we'll have to source out materials. Fix zote. Yeah, for installation. Oh, na ukitengeneza hivyo, unaweza kujua hii ni 10 liters, hii ni, how do you
size? Unasema hii ni 20, it occupy 20 liters, it occupy 10 liters. Okay, first we start by going to the client. Tunamuuliza, how many people do you want to cook for? Anatuambia like 20 people. Oh, ina depend na number atakuambia 20. Yes, number of, alafu sasa kutoka hapo, we advise her or him. Tunamuambia, for 20 people, you'll need a 10 liter jiko. For every student, unamuhesabia half a liter. So you'll need a 10 liter jiko. For like 400 students, you'll need a 200 jiko. Tunampatia pricing. After kumpatia pricing, anatuambia ile jiko tutatengeneza. Ndiyo tujua hizo measurements zote, of course, tunarudi kwa kitabu. Kama ni, yes, harmful jiko, yes. I've actually learned quite a lot. You know how in high school or primary school, those people who went to boarding, you see how the cookers, they used to make foods in those big sufurias. This is actually how they're made. Si nizo? Hizi ni hizo huwa tunatengeneza. Hapa sasa mahali huko, you are in Thika. We do fabricate from zero. We only outsource materials from the nini I have told you. We outsource materials. We do kitchen works. We offer solutions. We try and offer solutions for you. Na leo nikilani hizi solutions, I'm still learning about this amazing Jua Kali industry. So let me ask you, when you see there are also boilers, hizi kubwa, what za kuchemsha maji, what hizi za kupika? Za kuchemsha maji. Pia hizo mnatengeneza? Yes, we do make them. We tunatengeneza boilers. You just tell us the capacity. Usually these things are zinaendanga na liters. You tell us, I need a boiler which will supply us like 10 rooms